wasanii wamejaa wivu, wasanii hawapendani, wasanii nyoyo zao zimeganda magundu ambayo kwa kweli hayahusu mziki. Utaona kwamba mtu ana trend, lakini mtu ana trend kupitia street, mtu ha trend kupitia mitandao ya kijamii ili aweze kupata hela. Mziki ambao unafanywa Kenya watu hawa appreciate. Kwa sababu gani? Unaweza kufanya ngoma nzuri sana, unaweza kufanya ngoma kali, lakini watakujua ni wachache, na watu wale watakujua ambao ni wachache hawawezi kusukuma mziki. Na hii imekuwa hulka ya Wakenya ambao wamekuwa wakifuatilia mziki. Kazi za mziki Kenya zinaganda kwa sababu watu hakuna ile support. Mimi siwezi msupport mtu mwingine, na yule mtu mwingine hawezi nisupport kazi zangu. Nakumbuka nyuma hapo wakati nikiwa nafanya mziki, nikiwa nafanya kipindi cha radio. Nakumbuka kwamba hao wasanii, baadhi ya wasanii utaona kwamba walikuwa wanashikana, wasanii wengine wanaenda katika video ya msanii mwingine, wanafanya kolabo, hata kama ni si kuimba lakini wanaonekana ili kupeana support. Siku hizi haipo. Siku hizi haipo. Na kwa sababu gani? Wasanii wamejaa wivu, wasanii hawapendani, wasanii nyoyo zao zimeganda magundu ambayo kwa kweli hayahusu mziki. Utapata kwamba jamaa ametoa mziki lakini hawezi kushare kazi ya mtu mwingine. Utaona kwamba mataifa mengine jirani, utaona kwamba wasanii wanafanya vizuri sana. Ukiangalia East Africa, Kenya ndio kitovu. Lakini kwa nini msanii kama Shiba kutoka Uganda, msanii kama Chameleon kutoka Uganda, msanii kama Bebe Cool kutoka Uganda, wasanii hao wanafanya mziki mzuri, lakini utaona kwamba trend zao Kenya ni nzuri? Kwa sababu gani? Mziki ni mzuri, lakini utaona kwamba hapa sisi hatuwezi kusupportiana. Inakwaza sana kuona kwamba leo hii wasanii kutoka nchini Kenya hawasaidiani kabisa. Kitu ambacho ningependa kukizungumzia pia, wasanii ambao sasa hivi kazi zao ambao zinafanya vizuri, utaona kwamba mtu ana trend, lakini mtu ana trend kupitia street, mtu ha trend kupitia mitandao ya kijamii ili aweze kupata hela. Utaona kwamba msanii analia mwani kila wakati yeye, analia kwamba yeye hana pesa. Kwa sababu gani? Mziki una trend street kwa sababu kule hakuna pesa. Inabidi sahihi wasanii wa invest sana kupitia mziki wao, kupitia music platforms, angalau wapate chochote. Mimi ni mpwani, na wasanii wa pwani nimekuwa nikiwaambia hivyo hivyo. Utaona kwamba wasanii wa pwani hawashirikiani. Kwa sababu gani? Hivyo hivyo utaona kwamba mimi nafanya vizuri, lakini mtu mwingine afanye vizuri, yeye anarudi pale pale. Unaona mwingine pia vile vile. Yani watu hawapendani kwa sababu ya zile kazi ambazo wanafanya. Ni wakati wa Wakenya, kizazi cha sasa hivi cha usanii, kuja pamoja kufanya matamasha ambao yanalipa pesa. Ukiangalia saa hii kuna county government, unaweza kwenda county government ukaenda na proposal yako kama msanii. Kuna theme nyingi ambazo unaweza kufanya kama mihadarati, kuenua vipaji, unashirikisha kama talanta hela, vitu kama hivyo, vitu vingi tu, unaona, ili uweze kufanya nini, uweze kujulikana kule mashinani, na pia kuhakisha kwamba ile talent na kile kizazi ambacho kinakuja sasa hivi kinafanya nini, kinajirudia. Kesho kunakuwa na wasanii wengine na wasanii wengine na wasanii wengine. So kitu ambacho Petnila yeye ameleta katika usanii, especially kwa mabinti, ameona kwamba kuna gap, na hii gap kusema ile kweli ni lazima ifanye nini, aizibe yeye mwenyewe. Kutoka Ujerumani mpaka Kenya kuja kutembelea tu 36 awards ama zile awards peke yake, huu ni mtu amejicommit kiasi gani? Ni mtu ambaye ana passion, ni mtu ambaye anapenda muziki, ni mtu ambaye anapenda kazi zake. Mimi Petnila nilimjua 2019 ambapo nilimuona kwamba huyu dada, niliona zile kazi zake ambazo alikuwa akifanya na nikavutiwa sana. Na wakati huo nilikuwa katika kituo cha redio hapa KBC. So
nilikuwa among the first presenters ambao walikuwa wamejua potential yake, na kusema ulo kweli, mziki wake ukanishika masikio, alafu video zake pia zikanishika macho, kwa sababu unasikia at the same time unatazama. So Petnila ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri na watu hawajui, na amekuwa akifanya mziki mzuri na watu hawajui. Kwa sababu gani mimi nataka kumpatia sifa hizi? Huyu dada mziki ambao amekuwa akifanya umekuwa na passion kubwa sana kwake. Kwa sababu yeye kuwa Mkenya, yeye kuwa anaishi Germany, yeye kuwa mpendo wa mziki wake yeye mwenyewe, ikabidi huyu dada awe anafanya kazi mara mbili. Anafanya kazi Germany, at the same time anafanya kazi Kenya. Na hasa hasa alikuwa akija Kenya, Petnila alikuwa nasukuma kazi zake. Watu walikuwa mfahamu. Lakini kulingana na yale mimi ambao nilikuwa nikiona akiyafanya, content yake ya mziki ilikuwa nzuri. Jambo la kwanza, alikuwa anapenda kila anachokipenda kukimba yeye. Na katika huu muda wote ambao nimekaa kumfahamu Petnila, Petnila amekuwa msanii ambaye hawezi shurutishwa kwenye mziki. Na nimekuwa nikimuuliza maswali tu, kwa nini unataka kufanya kolabo na wasanii kutoka Kenya? Mbona unapenda kwenda Tanzania? Umeona? Lakini Petnila amekuwa akililia jambo fulani ama jambo moja, kusema kwamba Kenya hawa appreciate kazi zao. Kenya hawa appreciate kazi za wasanii wao. Si yeye tu peke yake, lakini mziki ambao unafanywa Kenya watu hawa appreciate. Kwa sababu gani? Unaweza kufanya ngoma nzuri sana. Unaweza kufanya ngoma kali, lakini watakujua ni wachache. Na watu wale watakujua ambao ni wachache hawawezi kusukuma mziki. Na hii imekuwa hulka ya Wakenya ambao wamekuwa wakifuatilia mziki. Kazi za mziki Kenya zinaganda kwa sababu watu hakuna ile support. Mimi siwezi msupport mtu mwingine, na yule mtu mwingine hawezi ni support kazi zangu. Kwa hivyo ningependa Wakenya wa support Petnila, wa support kazi zake ambazo ziko YouTube. Na amesema hapa Petnila kwamba kila mahali katika platform zote yeye yuko hapa, yeye majina yake ni Petnila, Petnila, Petnila. Kwa hivyo support huyu dada, kwa sababu mimi naamini kwamba in the next few years she's going to be the next big thing. Support Petnila kwa kazi zake. Mimi yangu ilikuwa ni hayo tu peke yake. Kwa hivyo kama wewe utakuwa una support muziki, support yeye, support muziki wa Kenya, support mtu ambaye kwa kweli yuko karibu na wewe, ambaye unajua kwamba anaweza ka make it, mtengenezee future kwa yeye kupata pesa, kupata mtaji, kila kitu ambacho yeye mwenyewe atakuwa anahitaji katika maisha yake.